Sensa hii inafanyika kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura ya 351. Mtakwimu mkuu wa serikali ndugu Salum Kasim Wali ameeleza hayo alipokutana na baraza hilo wakati wa kikao cha baraza la vyama vya siasa kilichofanyika katika ukumbi wa hoteli ya Madinatul Bahari Mbweni. Tuwaombe vyama vya siasa waendelee kutoa wito kwa wanachama wao na fahamu kubwa kwamba wao ndio wenye wananchi. Wao ndio wenye watu. Watoe wito kwa wananchi wao, wapenzi wao, wanachama wao kwamba watakapofika watendaji wa sensa watoe mashirikiano makubwa kwao. Viongozi wa vyama vya siasa wamehakikishia ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali kuwa watafanya juhudi ya kutoa elimu ya kutosha kwa wananchi na kuhakikisha hakuna mtu atakayeachwa bila ya kuhesabiwa kutimiza malengo ya mipango ya maendeleo. Baraza la vyama vya siasa linatoa tamko la kuwaunga mkono viongozi wetu hawa kwa kuahidi kuhamasisha wananchi wote ikiwemo wanachama wa vyama vyetu vya siasa kushiriki kikamilifu katika zoezi la sensa la mwaka huu 2022. Sisi tukiwa kama viongozi, mara nyingi wafuasi wetu huwa wanatusikiliza sisi viongozi. Tukitoka, tukisimama vizuri, tukawaeleza umuhimu wa jambo hili, naamini hakuna mwananchi atakayeshindwa kujitokeza kwa wingi. Inapaswa ile usiri, confidentiality taarifa, ibakie kwa yule ambaye nimempa imani ile au amana ile. Kamisa wa sensa ya watu na makazi, Balozi Mohamed Haji Hamza, amesema ni vyema kuasisitiza wafuasi wa vyama kutoa taarifa sahihi ili takwimu za mipango ya maendeleo Tanzania iweze kupangwa kwa usahihi. Tunawaahidi kwamba pamoja na hatua iliyofika, kwa sababu lazima ilikuwa taratibu zile zilizotolewa na miongozo iliyotolewa tufate ili kila mmoja atimize jukumu lake. Lakini tunaelewa uzito na umakini unaohitajika katika sensa hii. Tutahakikisha kwamba vijana wetu wenye uwezo wanapoa jukumu la kufanya kazi hii. Afisi ya mtakwimu mkuu wa serikali kwa sasa inaendelea na kazi ya uhamasishaji wa sensa pamoja na mafunzo kwa wakufunzi wa ngazi ya mkoa.